Hallo! Warte, wann kann ich das hier? Hallo! Hakuna Matata Egypt! Hallo! Hallo! Sababa! Sababa Ligambe! Sababa, Sababa! Hallo, Sababa! Sababa! Sababa, Sababa! Oh! Shalom, shalom! Shalom, shalom. Tata tenan shalom, shalom. Butterfly, butterfly. Zanzibar. Butterfly, naivi zaza tena wana inaondo. Wa. Mambo. Butterfly, inakwenda na Pemba wana. Ikirudi na Pemba na Dar es Salaam inakwenda. Jambo. Hey, jambo wana. Habari gani? Nzuri sana. Wewe. Ati wageni. Nakaribishwa Zanzibar yetu. Hakuna matata. Wewe. Ya kupendeza. Hakuna matata. Karibuni. Hakuna matata. Jambo. Hey, jambo wana. Wewe. Habari gani? Wewe. Nzuri sana. Bravo.